Yes, wanangu hapa, karibu sana kwa channel ya Dandi Africana, and of course kama ni mara ya kwanza tu unafika kwenye channel hii, naomba usubscribe kisha weka alama ya kengele. Asante. Bwana, kuna habari ambazo zimekuwa zikitrendi online na kuvutia wengi mafans wakishinda na kuaje. So ni kwamba tu unamfahamu msanii Ringtone Apoko kutoka nchini Kenya ambaye ni msanii wa gospel, yani nyimbo za injili. Ni kwamba tu Ringtone Apoko amekuwa kitrendi mtandaoni, na pia kuna msanii Tristan ambaye ni msanii wa secular music kutoka nchini Kenya ambaye tu hapo majuzi amerelease EP yake. Bwana, ni kufahamishe kwamba Tristan alidondosha comment kwenye post ya Ringtone Apoko akisema kwamba watu wangu, Roll Out Africa is out. Kumbuka Roll Out Africa ni EP ya Tristan ambayo ina trendi zaidi. So ni kwamba baada ya muda sio mrefu ni kwamba Ringtone Apoko aliweza kuangusha comment yake akiambia Tristan, nimesema hii watu ya kuimba vitu vya shetani, hii EP ingekuwa ya gospel ningekusupport utoke kwa maskini, lakini vitu ya dunia itakupeleka wapi? Ngoma safi tu hapo ni hili mama, gospel the best. Ni kwamba tu Ringtone Apoko aliweza kuchagua ngoma tu inayoitwa Mama kwenye EP ya Tristan. Kumbuka kwamba ni EP ambayo ina trendi online, na kwamba ukitazama zile comments pale utaona kuna mambo. So ni baada ya Ringtone Apoko kuchambua ama kwenda kwenye YouTube channel ya Tristan akachambua ile EP hadi akakagua ngoma ya kwanza ya Tristan ambayo inafahamika kama Mama. Kumbuka kwamba ni EP ambayo ina trendi kwa mwendo wa kasi na watu wameikubali kweli kweli kwa bidii. So tujui kwamba kauli ya Ringtone Apoko ilikuwa vipi kuhusu EP ya Tristan na kwamba tu akachagua ile ngoma. Kumbuka hizo ndo habari zinazotrendi hapa, na mimi nakufahamisha moja kwa moja ili uweze kupata. Kazi kwako tu ni achia comment utuambie bwana uko na hisia gani kuhusu mambo haya yanayotrendi sasa. Ila bwana, kumbuka tu support yako ni muhimu. Ingia kwenye YouTube channel yangu, subscribe kisha weka alama ya kengele na itakuwa fresh sana. Asante na uwe na wakati